karibu tena kwenye meza ya Vic Dimpo. Subscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Kama unavojua, siku ya leo Azimio la Umoja wana file petition ili kuclaim justice, ambako walidai kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa rigged, na kwa hivyo sasa hivi tunavozungumza ni kwamba kesi kinaendelea katika koti ya Milimani, na sasa hivi tunavozungumza pia tunawaona mashabiki wa Azimio la Umoja wapo nje ya Milimani courts wakidai kwamba wanataka kupewa justice. Hivyo sisi kama Vic Dimpos bado tunafuatilia taarifa hizi, na fahari yetu ni kuhakikisha kwamba we are updating you. Subscribe kwenye channel yetu ili wa kuanza kupokea taarifa zetu pindi tunavozi upload, na bila shaka each and everything that's happening will be updating you. Au sio? Peace.